Mano, Bona, Mpama isi tombeka mwanga niwa jabo tote la baku nchwala. Yeah. Tombeka mpama. Suna invele. Ah. Sana kushombeko imosi. Bwana watu wakunu. Bwana. Wa invele ka? Ah, bwana. Enza menya po mzangu kwa. Kamufana. Kamufana zepi kamenya mkulu. Mpama. Kulila mwanga ni ijaya kuchanji. Ijaya mbinga tiba imba. Afudye. Kanombo. Mpama. Unga puru mokeyo. Bwana, mfuti zame, mwamene zamba kulirira. Foni yanga ilikuti. Bwana, foni, bwana manta, manta bwana naimu. Eh, Roger. Mwishwa munga sumulende kutreni. Hello, eh? Roger, we are in problem. Eh, tutumine ni kweli chabe backup. Ndaba, na mfuti zamene zirira kulu. Anisikani mawuse ni maike 47. Zirira puni. Maike 47, bwana. Osa tumana baka pokora kuno tachepa. Tumirani chabe simi kopa la komanda uyu. Eh, mtu tumira kwa cheba jerabo. Eh, ba jerabo bafunika. Eh, mtia bafunika kuna kwana. Mbwane kuno bafana, bwana fasi fasi mwamu sangai. Simu zingera mfuti, mwamene ziri dira. Eh? Mwamvera bwana mwamene iriri. Mwamvera bwana. Bwana, mwamuse ni wabachite mwamu sanga. Bwana, iya, sininga, bwana nizana ama sininga inde kusogoroku, nilinaba anaini. Eh, mwamuse ni, ina nishitalitaya manje bwana. Yewe muka mba bwana so. Haa, nishitalitaya ini. Okay. Lawa. Bwana. Mwana apa. Apa ya ipa apa. Ndaba, mwamene fumenye la waka pokora. Mufuna mwamenya bwana manja. Ah, mchito na reka. Ah, bwana. Sumu achite so bwana yeah. Naimwe. Valenti abe bwana. Ah, bwana. Bwana, valenti abe. Bwana, sumu zafola bwana. Valenti abe, sumu zafola bwana. Mchito. Bwana, chito teichi, valenti abe. Yeah? Valente abe bwana simu zafola ndarama ini. Ah. Ni maba nae. Bwana, valente, bwana. It's better. Iya bwana. Ah. Bwana, ni maloza ya kubantu, ni maloza ya bwana. It's better inkare chape mu national interest. Ah. Bwana, na papata bwana. Oro ni choke kuno. Ni zalu ndero na bwanji kuliba madamu. Oro sinashite chani. Ni zalu ndero na bwanji bwana kuliba madamu. Unipisha kwefe bazani pisha. Ah, bwana, please. So. Bwana. Na mfuti itenga. Ah, bwana. Maji zanu ndero na bwanji ini. Ukabao ze chape pasenti roka pase wa bwanji. Ah, nisabu bwanji. Na mfuti za mene ziri na kuna ndesinga kwa nisi. Ewa nendine wa trafiki, bati mandirota. Ah, nisa kuto na bwanji trafiki ya mene. Bwana, jimu wa polisi munaenda kulirai mwe. Kulirai tunaenda, maja matekiniki ya siya. Ah, bwana, mnapuzi na matekiniki kufuna. Na machani yosi. Eh? Eh? Kufuna, tukazita tachani. Mambama ya kusishu. Mambama, tunapuzi na Ozimvera futhi mwabele sithi. Ha. Roger. Yes bwana. Ah it's okay. Baba bwere mumsanga. Ah it's okay bwana, oro simuna tume bantu oro mwabatuma it's okay izo nindava zanu. Tume bantu. Ah it's okay ine nachita kudara resign. Osa ni itana no itana inspector Pamela. Eh apa ndine chabe civilian ndine chabe Pamela. It's okay nachita ritaya naenda kumwamova. Ndaba futhi kuna Minga fere baka ona chape chi uniform ichi ndiye vomwele vakonkera. Vantu vakuseseke vame. Era ni chalo chaka yena. Kumela ni mbela. Nizigo la yena. Kumela ni mbela. Mama osa ona semu nidiye ulemu. Kumela ni mbela. Ni chalo chaka yena. Kumela ni mbela.